naitwa Neema Boko, shabiki wa Simba. Yani ninataka kuambia watani saizi, yani wajipange. Hii ni Simba nyingine, sio Simba ile waliokuwa na mazoea yao. Hii ni Simba nyingine, tunaongeza pointi moja. Wao kesho wanacheza na Tabora. Tabora najua inakuja kwa moto mkali, yani hao watukuti saizi, yani wakimbia, yani wafunge kamba tuwashe moto, ndio watakutoka sisi. Kwa unavyoona wewe msimu huu Simba anaweza kanyakuwa ubingwa kweli? Nachukua ubingwa, kwani sichukua ubingwa? Hamna mtu akunizuia. Nachukua ubingwa. Na yani mimi nikaanza kutoka nilipoanza sijafungwa hata mechi moja. Zaidi ya Yanga ndo kanifunga. Lakini hilo goli la Yanga nimejifunga mimi, hajajifunga yeye. Kwa sababu ni pointi zinahesabiwa, hata nikijifunga mimi it is okay. Lakini moja wao wamefungwa na mimi nimefungwa. Mimi nawazidi pointi moja. Hawanikuti. Yaani hiyo ndio moto ushawaka huo. Kwa matokeo haya inaonyesha jinsi gani Simba tunavyohitaji ubingwa mwaka huu. Timu ina perform kwa kila mechi, baada ya kupoteza na watani hii mechi ya nne. Unaona clean sheet kwa golikipa wetu na matokeo yanaendelea ya ushindi, kwa maana yake ni matokeo mazuri na inaonyesha ni jinsi gani kwa Simba inavyotaka ubingwa. Maisha kati ya Simba na KMC. Timu imecheza vizuri sana, tumefurahi, tumeenjoy. Na ukiangalia tumepata clean sheet na goli nyingi, goli nne, sio goli rahisi, sio goli chache kwa timu kama KMC. KMC iko vizuri, kwa hiyo tunaona kuna mabadiliko kidogo, timu iko vizuri. Unataka kuhakikishia nini labda mashabiki wa Simba ukweli wa kuchukua ubingwa msimu huu? Iko kitu kinawezekana kwa upande wa Simba? Asilimia mia, yani hiyo sio la ubishi kabisa, kwa sababu timu inakuwa inaboreka kila siku tunavyoona. Alafu pia kocha wetu pia amekuwa na anafanya na rotation, kama umeona wachezaji karibia asilimia 80 au 90 wachezaji wamecheza leo, na hakuna ambaye amecheza mchezaji chini ya kiwango, wote wameperform. Ukimwangalia Nouma yule ameanza vizuri leo, amecheza mpira mzuri. Debora anatoka anampisha Mzamiru, Mzamiru anakuja anashika dimba la kati. Tunaona Ateba hayupo, anaanza Mkwala leo. Tumeona shughuli yake uliifanya striker mara 7 mara 11, kwa hiyo tuna imani na timu yetu, ushindi lazima. Rai yako ni ipi kwa watani wa jadi? Wana hali mbaya sana, na waangalie sana, maana watani wa jadi ni kama wamechanganyikiwa sasa hivi, hawako sawa, na sisi tunatumia nafasi hiyo hiyo, tunasonga mbele. Hiyo imeisha hiyo.